tena katika channel yangu ya Sara Natural. Na leo nimewaletea video mpya. Nilisha toa ya kwanza, ya pili, hii ni ya tatu, update ya single room, jinsi ya kupangilia chumba chako kimoja au jinsi chumba kimoja kinavyoonekana kwa mpangilio wangu mimi. Karibuni sana. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana katika channel, lakini pia karibu chumbani. Chumbani. Kwa tunavyoanza, utakutana na carpet kama hiyo hapo kwa chini. Na huu ndani kwangu nimependa theme yake iwe nyeupe na nyeusi, black and white. Kwa most of the things utaona ni black na zingine zitakuwa ni white. Carpet yangu hapo chini ni kijivu na nyeusi, lakini pia kuna lingine leusi ambao naliona huko. Ukiingia tu utakutana na vitu hivyo, ambao cha kwanza ni TV ambayo iko pembeni, lakini kitu kingine ni oven, na mle ndani unaona kuna scones nimekwisha kuzibake. Ndio hiyo hapo. Lakini kitu kingine ambacho utakuta chumbani kwangu ni hichi kitray ambacho naifadhia vyombo. Ili chumba chako kiweka mpangilio vizuri, unatakiwa na sehemu ya kuweka vyombo vyako. Kama hicho kinauzwa 85, linua mwaka jana, sijui mwaka huu bei yake, kuanzia chini mpaka juu ndo hivyo kinavyoonekana, utapangilia unavyopenda. Lakini utakutana na kabati hili hapa. Chini unaona nimeanza kupanga pochi zangu, zile pale zinaonekana. Alafu kwa juu nimetundika mashati, alafu katikati pale nimepanga, kuna sehemu ya mashati, kuna sehemu ya suruali, kuna sehemu ya sketi na kuna sehemu ya magauni. Hii ni nzuri sana, inafanya chumba chako kinaonekana nadhifu and clear. Kitu kingine kizuri kabisa ni kitanda. Jamani, chumba kimoja kitanda usipotandika, yani kinaonekanika ni chumba chote kimevurugika. Kwa hiyo mimi napenda sana kitanda changu kikiwa kimetandikwa vizuri kama hivyo, na shuka langu leupe na mito hiyo hapo ya punda milia, black and white kama unavyoona. Ehe. Kama umependa video yangu mpaka hapa, usisahau ku comment, ku like na kusubscribe, kwa sababu unasaidia ukuaji wa channel yangu. Lakini kitu kingine ni hiyo basket hapo ya kuwekea nguo chafu kama unavyoona hapo. Na dirishani kwangu ndo hivyo panavyoonekana, nimeweka pazia tu hilo hapo, and you can see kwa nje utaona kule kuna green na nini, ndo hivyo kinavyoonekana. Mwingine anaweza kuuliza unapikia wapi? Napikia kwa pembeni ya mlango, nitaonesha siku nyingine. Lakini chumba changu kimoja ndo hivyo kinavyoonekana kwa mpangilio mzima. Asante kwa kuangalia video yangu, kumbuka ku like, ku comment na ku